Mambo vipi? Karibu tena kwenye YouTube channel yetu, na leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na kusharpen image. Lengo ni kurudisha zile details ambazo zinakuwa zimepotea baada ya kufanya retouching. So, ni kwa namna gani unaweza ukarudisha zile details? Basi nitakwenda kukufundisha leo ni njia zipi unaweza ukazitumia kurudisha details ambazo unakuwa umezipoteza katika process ya kufanya retouching ya image yako. Kuna njia za aina mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kufanya sharpening ya image yako ili iweze kuonekana sharp na yenye mvuto, lakini kwa leo nitakwenda kukuelekeza njia mojawapo ambayo ni ya kutumia hypers. Hypers ni njia ambayo ni famous sana na watu wengi wanapenda kuitumia kwa sababu ndio njia nyepesi na rahisi zaidi. Kwanza haichukui muda. Unaweza kuitumia kusharpen image yako ndani ya sekunde tu ukawa umekamilisha kusharpen image yako, na ina matokeo mazuri na picha inakuwa sharp, inaonekana iko vizuri. Kwa hiyo leo nitakwenda kuelekeza namna gani unaweza ukaitumia hypers kufanya sharpening ya image yako. So tutaanza. Kwanza inabidi nitazmerge his image ili niweze kupata layer moja ambayo nitaitumia katika sharpening ya image yetu. Then baada ya hapo nitakwenda kwenye filter, click filter, then others, then hypers. Katika hypers tutachagua radius ambayo itakuwa ni best, ambayo inaweza ikarudisha details kwenye picha yetu. So kwa hii picha nitaenda kutumia radius ya 3. Nafikiri itakuwa more best. So tutatumia radius ya 3, then unaweza ukaona namna gani inaweza ikafanya kurudisha details kwenye picha yetu. So tutabadilisha blending mode. Tutabadili blending mode kwenda kwenye vivid light, and kufikia hapo utakuwa umesharpen image yako. Nafikiri unaweza ukaona kwa namna gani hypers imeweza kufanya kazi. Imerudisha hadi zile details ambazo zilikuwa zimepotea kabisa, zimerudi kwenye picha yetu. So unaweza ukaona tofauti na ukaona jinsi gani hypers ilivyo very powerful katika kusharpen image. So kwa mfano unataka kusharpen maybe same specific area ya picha yako. Tuseme mfano kwenye macho, unataka kusharpen macho peke yake na uache maeneo mengine kama yalivyo. Utakachokifanya, utatengeneza mask. Then ukishatengeneza mask inabidi uinvert, alafu ndio utumie brush nyeupe kuweza kusharpen ile specific area ambayo unaitaka. So nitakuonyesha hapa. Natengeneza mask, then nita-invert. Baada ya kuinvert nitachukua brush. Sawa, nikishachukua brush nitachukua brush nyeupe kwa sababu ile mask yetu iko inverted, ni nyeusi. So tutatumia brush nyeupe. Sawa, tutatumia brush nyeupe kwa sababu hiyo. Kwa sababu mask nyeusi inaenda na brush nyeupe na mask nyeupe inaenda na brush nyeusi. So tutaenda kusharpen mfano macho tuna sharpen sehemu ya macho peke yake. So tukisha sharpen sehemu ya macho, nadhani unaweza ukaona mwanzo macho yalikuwa na kama blur fulani hivi baada ya kufanya retouch, lakini unaweza ukaona jinsi gani hypers inaweza ikarudisha details. Sawa, kwa mfano nikifunga hapa na kufungua, unaweza ukaona jinsi gani imerudisha details kwenye picha yetu. Sawa, hivyo ndio jinsi gani hypers ilivyo na nguvu katika kufanya sharpening. Sawa, so tutaondoa hii layer mask hapa, then nitakuonyesha kwa mfano ukiwa unataka kuiacha picha yako kama ilivyo, huhitaji kutengeneza mask. Unataka picha yako yote iwe sharp. Sawa, then utaiacha kama ilivyo. Hauna haja kutengeneza mask wala kutumia brush sijui kuficha nini wala nini. No, unaiacha kama ilivyo. Lakini pia kama utahitaji kuondoa sehemu za maeneo kwenye picha yako yani zisiwe sharp,
yabaki tu yale maeneo ambayo unayataka. So utatumia mask, lakini this time unaweza ukatumia mask ya kawaida tu ambayo ni nyeupe, then utachukua brush nyeusi, utaipitisha yale maeneo ambayo hutaki yawe sharp. So kwa mfano hapa naweza tukaondoa nywele, tukasema hizi nywele zilikuwa hazipo katika focus ya kamera, yani focus yetu ilikuwa labda ni kwenye uso kwa sababu hii ni beauty pic. Sawa, kwa tukaziacha nywele kidogo. Kwa tukasema tuondoe nywele, tuondoe na jacket, si ndio? Tuondoe na hizi nguo, tubaki na skin texture zile zionekane vizuri. Sawa, so unaweza ukaficha any area. Sawa, unaweza ukaondoa, mfano background hatuhitaji iwe sharp. Sawa, tunahitaji ile blur ambayo tulipata kutokana na depth of field ya lens iweze kubaki kama ilivyokuwa. So tunaweza tukaifuta background. Sawa, nasi tukawa tumebaki na eneo ambalo tunataka liwe sharp peke yake. Sawa, then kama ukiona image yako sharpen uliotumia iko sawa, unaweza ukaiacha katika 100%. Sawa, but unaweza ukaangalia, inaweza ikawa iko too much, so unapunguza opacity kidogo ya layer yako ya sharpening. Sawa, unashusha ile opacity kidogo ili kubalance picha ionekane na uhalisia ambao so wa kutengeneza. Umeona? So hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaisharpen image yako, na ndo njia rahisi zaidi ambayo watu wengi hupenda kuitumia kusharpen image. Sawa, next time nitawaelekeza njia zingine za kufanya sharpening ya image, ila kwa leo naomba tuishie hapo. So usisahau kucomment, subscribe na share na marafiki, na usiache kulike. Guys, mlike. Sawa, mlike, share na marafiki, subscribe. Ndivyo tunavyoweza kupushi video hizi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Sawa, have a good day.